Maana tumeongea kwenye simu. Ukaniambia sijui una kazi gani unafanya lakini nikakuforce uje. Ndio unapokuja kushangaa umenitalaka haraka nataka kupigia hicho ulichoniitia. Na ndugu yangu yaacha. Yaani unajua hapo kuna sekeseke linanichanganya sana. Unaelewa Na linavyonichanganya ndio maana nikakuita wewe ili tuweze kushauriana kwamba tunafanyaje au unanifundisha mpango gani ili niweze kuelewa nini nafanya. Iko hivi. Kuna mtu namjua mimi niko na mahusiano naye anaitwa Hemedi na nampenda sana kutoka moyoni. Yaani hicho ni sio kitu ambacho naweza kuongea. Ni kitu ambacho kila mtu ambaye karibu yangu anakifahamu. Maybe kasoro baba yangu kwa sababu sijawahi kukaa nikawezi kukaa na baba kuongea naye mahusiano Lakini mama nimeshawahi kuongea naye nishamwambia kwa sababu nina ndoto nyingi na Hemedi. Yaani kuna vitu vingi tumeongea kuhusiana mimi na Hemedi, si ndio Sasa baba anachotaka yeye anataka mniolewe na Nizo. Sijui kuna vitu gani amechukua anajua yeye lakini anachosema yule kijana ni mtakatifu, sijui msafi na akapeleka ombi direct kwake alafu yeye akamwambia kwamba kila kitu kitaenda sawa, amempromise hivyo yule kijana. Sasa mimi nikamwambiaje? Kwa nini mnataka kuniendesha kwenye hisia zangu? Mimi huyo kijana simpendi, nishakutana naye mara kibao na kashaongea na mimi na nimemwambia simtaki. Lakini baba anasema kama mimi ni mzazi wako inabidi uwe na huyo kijana kwa sababu yeye sijui kanifanyia nini matatizo. Baba anaongea sana, mimi sijapenda hicho. Kwa sababu nikasema hii ni very urgent, nikuite wewe tuje tukae tuongee tushauriane tujue tunafanyaje. Niambie. Alafu naona kama na mama sasa hivi amekuwa 50-50. Yaani amekuwa kama anatamani ni na mimi niende kwa huyo Nizo. Wakati mwanzo alikuwa mama anajua kabisa yuko supported na mimi kumpenda Hemedi. Sasa niambie nafanyaje? Shoga yangu. Kwanza nikupe pongezi. Maana mpaka umeniita mimi hapa na maana unaniamini. Cha kukwambia sasa. Shoga msikilize baba wangu. Udugu sikiliza wazazi. Wewe umeelewa? Unajua umelewa au kwa sababu wewe rafiki yangu nakujua au kwa hivyo umelewa au hivyo inayekujua mimi wewe kwanza kuniambia sasa hivi niwasikilize wazazi? Yaani mimi nikajua labda nakuita wewe utanishauri kitu kizuri kwa sababu wewe unajua mimi na Hemedi tunapendana, lakini ndo kwanza na wewe umekaa upande wa wazazi kwamba nisikilize nipo na ule Nizo. Na sio hivyo. Yaani mimi manangu ngoja nikwambie shoga yangu wale wazazi siku zote hawakosei. Unajua Hemedi wako mzuri. Unajua na Hemedi mnapendana. Yaani hapa mtaani kote kila mtu anaona donge mapenzi yake. Ndio. Kimizo ule mbaya. Naposikia lakini kuna vitu analeana. Ukiachana na hilo, Nizo mimi ameshanipata mara kibao. Ananiambia kuhusiana na kupenda. Sijui anataka kunaona nikamwambia mimi no, mimi na mtu wangu naye mpenda kwa moyo wangu. Ni kitu ambacho nimemwambia kaona sasa mimi sifai. Akaenda direct kwa nani? Kwa baba. Kwa hiyo baba alipomwambia hapo mmoja kujenga kuniambia mimi ndio na Nizo. Kitu ambacho mimi sitaki. Ushauri. Mlete Hemedi. Bosi wewe sasa hivi nishakujua. Hapa inawezekana na suluhisho yako kwa kule yanagonga tena Poa, acha niache. Nenda kwa huyo Ramso wako unaisema unataka kwenda kumwona. Ngoja tu niende shule mwenye kutoroka sijakushauri. Haya. Msalimu. Kwa heri. Mwanangu, vile vitu vya jana. Vilimwaga lazi. Sema mwanangu ulinitia aibu jana. Wewe ulinitia aibu wewe. Aibu gani? Sababu wewe hawezekani. Jana tunatoka hapa njia nzima unatukana wewe, watu wote unaenda mafala. Mpaka yule mzee Jongo na mtukano ukataka kumpiga vibao mzee wako. Tustarehe. Hapana, starehe ni yako wewe, usitaki watu wengine uwakele. Unajua nini? Mwanangu bongo vitu vingi sana unaelewa. Sasa kuna kitu kinanichanganya. Kitu gani? Kuhusu nani? Anamwita Rose sijui. Show ya mama. Rose sijui atajwa Fanye. Ana mahusiano na Nizo si? Sasa kinachonishangaza hapa. Mimi najua yule ana mahusiano na Hemedi tena anapendana. Wewe sasa umbea. Yule anamfilisi mwanangu. Hakuna. Hiyo kitu mimi nafuta kabisa. Hicho kitu hakipo.
Yule Rose anampenda sana Nizo na Nizo anampenda sana Rose. Na Nizo ni mtu mwenye hela zake bwana. Mtoka hapa. Nikitoka hapa naenda kumchana mwanangu Nizo. Na tukijua wewe hapa sasa hivi tunataka kupigana wenyewe kwa wenyewe. Tutaonana mabaya sasa hivi. Wewe mbea. Wewe unaniweza? Haya tuanze kuamsha. Wewe unaniweza? Unaniweza? Mama kaniambia ni sawa. Urafiki utaishi hapa. Uende umwambie Nizo ili wewe. Hayo mambo ya Nizo sijui na Rose yaishie hapa. Mimi nikisikia umeenda kumwambia sijui nani na mimi nitaenda kumwambia. Na mimi nitaenda kumwambia. Hiyo kitu ambayo utakiwi, wewe mtoto wa kiume utakuwa ukae na kitu hapa. Sawa. Mwache Nizo zijilie vitu vyake bwana. Mwache aoe mtoto mzuri yule. Sasa tunaanzisha mtitu wewe unakuwa kama rafiki yangu unakuwa mbea. Kutulia hapa Toki. Wewe mbona unachelewa? Niambie kwanza umefurahi? Nimefurahi mpenzi wangu. Kweli. Kweli. Ndio maana mimi sikutaka kila siku tukutane huko tu ambapo tunakutana. Nikataka kwanza nikulete sehemu ambayo ninaishi ukajue. Hivi wote ukijisikia wewe unakuja tu. Sawa baby. Hapa ni kwako. Sawa. Jibu ni hili. Nani huyo? Ni Baby mbona sielewi? Koma! Huyu sio bebi wako. Aha! Kumbe mwanaume mshenzi. Kwa hiyo kumbe kusafiri kwangu au kukwambia kwangu mimi nasafiri ndio unakuja unanifananisha na malaya kama huyu. Ndio unakuja unatembea na utiai. Kwa hiyo kumbe Ramso, mimi ninapokuwa labda nipo busy na mambo yangu mengine, hapa hii ndio stare yako kubwa, si ndio? Kwamba wewe ni malaya. Jamani wewe ni malaya, si ndio? mimi sio malaya. Malaya. Baby huyu ni Una baby kama wewe ni nani? Una taibu mwangalie mwanamke mzima alafu na wewe mwanaume. Wewe koma kunifananisha na wanuka mikojo hata mara moja. Kukupenda kwangu mimi isiwe tabu. Umeshanielewa? Kama ulikuwa unitaka ungeniambia huko, nisingefika hapa mimi. Nisingekuona mimi. Upendo gani ambao mimi sijawahi kukupa? lakini mpenzi mbona sielewi? Wewe koma, wewe mpenzi mbona sielewi? Sio mpenzi wako. Tena nakwambia hii mara ya mwisho, sio mpenzi wako, usije ukamuita bwanangu mimi. Mume wangu mimi mtarajiwa nikafanana na wewe hapo mpenzi wako. Wewe huna baby katafute huko, unaziki sana na wanaume. Unaziki sana ya mabwana. Njoo nikuonyeshe mabwana yanapatikana vipi. Na wewe tena usinishike. Usinishike. Njoo mdogo wangu nikuonyeshe mabwana yanapatikana. Na usiniache. Nataka tupigane? Unataka tuonyeshane? Sio nataka nikuonyeshe mimi yuna nani? Ajibu una. Tulia kwanza. Na tulia. Moja. Mbili. Huyu rafiki. Usitetereke. Usihangaike kama bisi kikaangoni. Kaa chini. Shike kama ukashika. Ramsa. Hapa ndo naelewa. Mume huyo. Ni mpenzi wako pia? Ha?
Kiustaarabu tu. Kuanzia leo sitaki unitafute. Usinipigie simu. Wewe nenda kupigie. Sitaki. Bwana nenda kupigie simu. Nani wewe? Nani akupigie wewe simu? Hapoteze muda wake akupigie. Mwenyewe nimerudi mwenye jimbo langu. Hata sasa nilimiliki ipasavyo. Mariam. Mariam. Mimi hapa nipo unasemaje? Unitaki? Kwa hiyo mimi nisiongee na watu. Kwa nini unapenda kuniletea fujo? Eti nisiongee na watu? Kwa nini unapenda kuniletea fujo? Sijawahi kumletea fujo mtu ambaye sio bwana wangu, mtu ambaye sio type yangu. Kwa sababu ni bwana wangu, kwa sababu unatembea naye na maana kuletea fujo, na sio hivi tu. Popote nitakapokuona. Yaani mimi najuta kuwa na mwanamke kama wewe. Na mimi pia najuta kuwa na mwanaume kama wewe. Sasa kama unajuta kwa nini unanifuata? Kwa sababu bwana wangu. Hebu ondoka hapa bwanangu. Bwanako. Ondoka, shida kuondoka tu babu. Naondoka, na kuanzia leo usije ukanitafuta tena, usije ukanipigia tena simu. Popote pale unaponiona, wewe si malaya, wewe unapenda sana wanawake. Basi endelea na hao vinuka mkojo wenzio. Kuanzia leo niache. Naona upo msomi wangu. Nikwambia kitu mama? Yeah. Kwanza ni mimi nataka niwe kichwa cha familia. Yaani ukiacha tu mimi ninavyozungumza, kwa sababu hata katika vitabu vya dini imesema mwanamume ndio kichwa cha familia. Sasa mama nisikilize. Yaani hata kama ikatokea, yaani ikatokea na nazungumzia ikatokea bahati mbaya yani. Yaani wewe haupo, baba hayupo. Nani akiongoza hii familia? Unachokifikiria tu hicho. Ndio maana kama mimi nataka nisome kwa bidii. Ili niokoe familia. Ya hapo nakuaminia kwenye kusoma tu. Unanifurahisha kwa kweli. Sasa basi usome mwanangu. Ili uwe kichwa cha familia, ili uje utokoe wazazi wako, ili sijui nini na nini, lakini sidhani kama utampita dada yako. I promise. Naahidi nitafanya mambo makubwa sana. Yaani haya ambayo naahidi. Bado vitendo tu utakuja kuona mama. Hongera mama. Asante. Sasa nirudi kwa mwanangu wa kike, mrembo wangu atakayenifunika macho siku ya mwisho. Rose mwanangu, mimi nikwambia kitu. Mimi bwana najua kabisa chaguo lako hilo. Naona unaanza kulegua macho, Umenielewa? Mimi naomba umfikirie yule baba. Kijana baba yule anaitwa Nizo. Mwangalie. Nizo? Wizi wa Nizo. Hivi mama, huyu Nizo ni nani lakini? Unajua fikiria tu mama, kila mtu anacho kizuri kile ambacho anakiona katika macho yake. Hebu ngoja bwana. Wewe nyamaza. Hivi mama, yani hapa tulipokaa ndio mambo tunataka kuongea kuhusiana na Nizo. Ndio tulichojia hapa. Utakaje? Sidhani kama nahitaji kuongea hayo mambo. Alafu huwezi kuongea mambo mbele ya mdogo wangu huyu. Hayo ni mambo ya mimi na wewe tunaongea wawili. Yaani sio mbele ya huyu mdogo wangu unaongea vitu kama hivi. Yaani ingelikuwa huyu labda mtoto nasal, labda primary, labda secondary, tungesema mtoto. Sasa hivi yupo chuo bado ana utoto. Tunatakiwa vikao vyote tumshirikishe na atoe maoni yake. Mbona hapo kasema yeye atakuwa kichwa cha familia? Mbona tumekubaliana naye? Ndio maana mama nikasema ni sawa. Inawezekana nazungumza akawa ni sawa. Lakini mama inabidi sasa dada yangu awe huru. Yaani mwache awe huru. Kila anachokitaka yeye ndio umwachie. Yaani ule ni utawala wa kizamani sana. Mwanaume kuchaguliwa mwanamke, mwanamke kuchaguliwa mwanaume. Hicho kitu hakipo kwa sasa hivi. Anaongea kitu ambacho nakielewa sana. Mama, wewe unajua. Kama unataka tuongee mbele ya huyu, tunaweza tukaongea tu. Hakuna shida. Tuongee ndio. Mimi unajua, nikikaga na wewe nakwambia nampenda nani. Unaelewa kabisa. Nizo wewe mimi simtaki. Sawa. Sitaki kuolewa naye, sitaki chochote kinachohusiana na Nizo. Sitaki. Sasa kama humtaki, mbona vitu vyake tunachukua? Hebu angalia kaka yako elimu aliyoipata ile pale. Yaani kweli kabisa, yani mnanikwaza. Mnanikwaza. Wewe mkazania tu Emedi. Anakusaidia kitu gani mwanangu? Anachokusaidia Emedi? Kwa nini ukai mwenyewe ukajifikiria kwanza? Hebu angalia Nizo pale. Yaani kukitokea shida yoyote, Nizo mstari wa mbele. Misaada chungu nzima anatupa pale.
Haya, tunamaliza hii story. We close the story. Mama, naomba niache mimi na moyo wangu nipambane mwenyewe. Sawa? Niachieni moyo wangu. Niachieni. Mama no. Mama basi. Sidhani kama nahitaji kuongea. Sawa, kwa sababu nimewasomesha na elimu zenu, sasa hivi mnaniona mimi sifai, mnaniona mimi pumba, lakini tambueni mpaka umefikia hapo, so that sijui nini kwa ajili ya kwangu mimi jinsi gani nilipambana, lakini mtakuja kujijutia baadaye. Na hapa nilitakiwa leo nikae, yani tukae tule tunywe, nimuite wa jikoni hapa haji wa jikoni. Hapana, wewe usifanye hivyo. Unajua masuala ya mahusiano ya hao, mahusiano yao yasije karibu mambo yetu ya familia. Mambo yetu ya familia yaendelee kama kawaida. Hapana mama, usikazike kwa sababu mambo kama haya bwana. Hivi baba. Kwa nini anashauriwa nani? Eti kwa sababu siri yao ndani. Alafu kabisa anajua au hajui, lakini kuna siku amewahi kuona kabisa kwamba mimi upendo wangu kwa mtu mwingine. Na mimi nampenda. Lakini baba analazimisha kumshauri nani? Alafu imefika hata alikuwa mtesi wangu. Sasa hivi anaibali. Kwani kuna nini kinaendelea hapa jamani? Mbona mimi hapa natakiwa nifanye kitu. Ngoja. Nitafanya ambacho alafu kuna mchezo nishachezea kwa sababu mwisho wa siku chochote kinachofanyika ni wao wametaka. Mimi na malengo yangu na nampenda sana na ndo mwanaume unaishi ambaye nilikuwa na ndoto ya kuwa naye, lakini kwa sababu analazimisha mimi nielewe na ule mtu wangu ni hizo sijui madeni vitu kisa familia. Basi manake kabisa mpenda, lakini nikija mwelimisha kwamba wazazi wangu wametaka niolewe, anaweza kunikubalia kweli kwa sababu alafu nimweleweshe jambo nifanye nimwambie au mtu akamwambia, maana nikimwambia ataichukuliaje kwa sababu ananipenda sana. Lakini ngoja nitajua nimwambie mwenyewe au mtu akamwambia kama mwisho wa siku ngoja nifanye kitu anachohitaji, lakini kwa malengo yangu binafsi na sio kwa malengo mengine yote. Kwa mwisho wa siku yani chochote kinachokuta kutokea ndio wamesababisha, kwa sababu mimi kutoka kunifungwa moyo nampenda, na kama itakuwa basi mimi nampenda sana yeye, na mwisho wa siku naolewa na kijana kwa sababu ya mapenzi. Uji wangu hapa mama ni kuhusu Rozi. Rozi ananichanganya sana.
Rose ananikosea. Sikutegemea kabisa kama atakuwa mwenendo kama. Kafanyaje? Mama Rose anarudi usiku amelewa. Kile ninachokihitaji yeye anitimizie kwa wakati. Inafikia stage mimi ananiumiza sana. Na hivi ni vitu ambavyo mimi sikuvipanga katika maisha yangu. Kwa nini lakini? Pole sana mwanangu. Mimi nikuombe babangu. Naomba niachie. Mimi nitalifuatilia. Sawa baba? Hamna shida mama. Hii tabia ameanza lini? Kweli. Haya baba. Ila msigombane mwanangu. Haya. Poa, niambie chakuchabo. Good, mzima. Mzima sijui wewe. Mwingine. Fresh. Kama umetulia. Nipo tu. Bwana, sema na jambo. Jambo gani? Bwana wewe. Jambo. Kina maneno. Hapo sasa. Bwana jana wanawake wa mtaa huu walimwaga razi, utasema hapo viunoni wana mashine. Viuno vilikatika. Vilizunguka. Mtoto hakutumwa dukani ninavyokuambia. Kasoro wewe tu. Yaani mboni zangu za macho hazikupiga picha kabisa. Sijakuona. Ama kweli nimeamini. Alikupa jina la chakuchabo. Hakukosea. Maana ni mfukunyuku hatari. Unajua kuchimba yale yaliyo chini. Mimi si mzee kujua mimi. Haya, nashukuru kwa taarifa. Mimi naenda kupika. Si unajua muda mchana au si madikodiko nini. Poa mama. Haya, poa. Kwa hiyo watu walifanya mao. Ala. Unajua mimi ni bora mtu labda nikate kimoja, hata kimoja, hata viwili, lakini sio mtu anakunywa. Yani nitakufa. Unajua mimi nafanya vitu vingi sana kwa ajili yako. Ili kukuridhisha mpenzi. Unajua kazi ya moyo ni kupenda. Kazi ya macho ni kutazama kile ulichokipenda. Japokuwa mimi kazi yangu ya moyo imefanya kazi tofauti. Imependa mke wa mtu. Si tulishaliongea hilo. Kwani yani ni muda tu ndio tutenganisha, lakini wewe mwenyewe unajua mimi moyo wangu wote unakupenda wewe. Na ukizingatia, nashukuru kwa ulichonifanya leo. Hiyo ni kazi yangu. Asante. Naona pirika. Sana baba. Bwana nakubali mwanangu. Ndio mzigo wenyewe unaotoa sio poa. Hapa nimechoka kidoma. Au si? Bwana mwanangu, hivi unajua zile hadithi za bwana Babu Jinga? Sasa mimi stori za Babu Jinga mimi naziulia wapi ndugu yangu? Na wala hata sijui zinahusiana na nini. Labda uniambie wewe. Babu Jinga ni yule ambaye anamenya afula na kula wenzio. Sasa kinakuchekesha nini babu? Hebu kafanye mambo yako bana. Endeleeni. Poa. Niache nifanye kazi. Nizo. Poa baba. Eshi, lakini ndio hivyo babu drive, wenzao wanakula. Haina noma. Au tumsaidie kidogo. Mimi niwasaidie kidogo bwana. Hao utajua mwenyewe baba, niache nifanye kazi kwanza. Nini? Mimi nasema. Malili babu. Good.
Wajita. Aje wewe. Poa nabii. Poa mzima. Hata mimi naona vipi lakini. Naona. Samani. Yaani ule dada yako wewe ipata wanaume ikapata gumegume. Yaani huyo mume anavyomfanya kama mbwa. Lakini wewe umejuaje Kataya? Kwa sababu ni mambo ya ndani. Yaani juzi tu nimemkuta anapigwa, unajua anaburuzwa. Anaburuzwa utasema vile mwizi kaiba, kumbe ni mume wake. Dadangu mimi wewe? Kumbe dada yake nani? Acha masihala bwana. Kama uamini basi, ila mimi niko serious na ninachokwambia. Nimemwona dada yako anaburuzwa na shemeji yako. Lakini sawa, wewe ndo maamuzi yake aliyojichagulia. Mwenyewe chumbi. Niambie limbo lake. Poa. Kama kawaida. Kama dawa. Niambie sasa leo. Nataka nyanya, vitunguu na fungu moja la viazi. Hivi nikuulize swali. Unakusana na nini? Hakuna kuzungumza na geko kama ngoma Kwani ubadilishi kidogo mwelekeo? Badilisha mwelekeo. Tafuta mtu kidogo ambaye unaendana naye, ambaye hata akikaa na wewe mambo yanaenda sawa Angalia urembo wako wote yani. Unadunga urembo wako kweli yani. Umbea, tunaacha kufanya mambo yako. Shika. Ndio hata kama kiongozi kwangu ni kwako. Kiukweli rafiki yangu najilazimisha sana nimwache. Ila nashindwa. Nashindwa hata kujua kwa nini nashindwa kumwacha. Yaani yote kwa sababu naamini moyo wangu una mapenzi ya dhati sana kwake. Emedi, kuna muda bila na tahadhari. Usijisifu unakimbia tu. Sifu pia bana ukimbiza. Naambia kiasi gani za kukufikia wewe. Mimi tupe muda nafasi. Utajua kwamba kipi kiko sawa, kipi hakiko sawa. Ila kwa sasa mimi naona niko sawa tu. Sawa, mimi sikupingi. Mimi niondoke ndugu yangu. Poa. Shoga yangu. Yaani uje kwangu mpaka mimi nikufuate. Mezunguko tu ya dunia sasa. Basi tuachana na hayo. Mama Lozi, kuna kitu kinaniumiza sana. Unajua mimi nashangaa sana kuona kuku kulila yai lake yeye mwenyewe. Umeamua kumteketeza mwanao kwa mikono yako wewe mwenyewe. Kwa nini? Tatizo hujui. Si iliyokuwepo kwenye moyo wangu. Inaniuma sana. Sikia. Tui la nazi na maziwa ni vitu viwili tofauti. Lakini natubidi uvumilie tu. Kwani kuna nini hapa? Nivumilie nini? Hivi unajua ukweli umweka mtu huru? Na uongo siku zote ujitenga na ukweli. Ni sawa shoga yangu. Mimi najua unaumia sana. Unaumia sana. Mimi nikuombe. Naelewa jinsi gani unavyoumia. Ila nataka nikuhakikishie hichi ninachokwambia. Lozi ndio sababu ya kifo cha baba yake. Ndio. Lozi? Yaani kama mpango sawa. Mimi nikuahidi kwamba nitakupenda daima.
na siwezi kukuacha. Haya maneno naongea kutoka kwenye kiini cha moyo wangu. Nakupenda sana. Usijali. Nakupenda pia. Unajua nini? Ukiona kilimo cha jua kinazama, basi ujue panakaribia kucha. Na ninakwambia ukweli kutoka moyoni mwangu kwamba nakupenda sana na sibahatishi. Yaani ukinishika mwili wangu unasisimka kwa pendo lako. Shaunze. Lozi. Wazi. Lozi. Mtoto kama. Karibu mimi. Lozi kwa. Uko ndani. Wewe Lozi. Lozi. Kwani kimetokea nini? Hebu njoo kunje. Mke wangu, kama huyu mtoto ana babake mwingine, naomba umpeleke kwa baba yake. Siwezi kuongea neno moja kila siku. Na kama wewe usemao kwamba mkubwa ndevu na mtoto ndevu, hapa kwangu hakuna. Hapa kwangu ni mwendo wa gwaride tu. Nikisema nguu pande, wote pande. Mmenielewa? Utaniua bure mume wangu kwa pressure. Utaniua mume wangu. Lozi nilikuwa naongea naye kila uchwao Lozi, lakini alikuwa hanielewi. Naambia achana na yule kijana. Wewe unaelekea ndio unamfuga. Na hii ni nafasi yake ya mwisho. Ikijutia tena tatizo kama hili, mtaondoka wote. Sawa? Sasa unaenda wapi? Niache. Lozi. Mbona unaniangamiza mwanangu? Mama, mimi nampenda Emedi. Baba yeye ananizingua bana, mimi siwezi. Lozi. Hebu naomba kabla hajakasirika, chukua hiyo hela niliyokupa hapo. Naomba uende ukafuate nyanya sasa hivi urudi. Niambie. Kama kawaida. Mzee baba. Yana vile pesa. Naomba mzee wangu. Kamzigo tena hapa. Tangu lini embe kangu kwa mzenesi? Unajua ni mwanamke wa ajabu sana. Yaani unathamini mtu baki kuliko mzazi wako. Amani ya Mungu iwe juu yako. Ila anachokiongea Chakuchabo yuko sahihi. Yaani uwezi ukadharau mama yako kisa mapenzi. Sasa hapo chagua katika vitu viwili, chagua kimoja. Kama unaenda upande wa mama au unaenda upande wa mapenzi. Nimewasikiliza, afu naona kama mnaongea fumba vile. Kwa sababu huyo mwanaume mnayemuongelea nampenda. Tena nampenda sana kutoka moyoni. Sasa nyinyi naombea wenu kukaa kuniongelea sijui nichague wapi, nyinyi ndio mlionizaa. Na kuhusiana na masuala ya wazazi wangu yanaingilia vipi hapa? Afu na wewe Chumvi, kama unataka nisije hapa gengeni kwako tena kununua hizi nyanya zako na vitunguu, endelea kufuatilia maisha yako. Sio hivyo, subiri. Wewe ndio unanisababisha wewe watu wanaona na urafiki na utaisha. Acha naye aende. Aduma ngoma. Lakini ujumbe umemfikia. Kaelewa wewe kama jeuri jeuri. Mama, yani uwezi nimetoka huko, kuna mambo yanaendelea.
Yaani unajua siku hizi binadamu wamebadilika sana. Hey. Yaani wanaongea vitu ambavyo hata yaani binadamu wamekuwa zaidi ya wanyama. Sema tu wewe una moyo mdogo. Ungekuwa na moyo mkubwa ningekwambia. Moyo wangu mkubwa tu nao huko hapa, unaweza ukaniambia chochote. Mama wewe. Oka wewe hapa baba akiwaga atakuonyesha kwa kada. Sasa hayo mambo ninayokuta huko ndo kabisa yanakutunja mbele. Baba. Baba hizo sasa. Salamu hapa. Kwema. Kwema. Karibu sana. Nilikuja kumuulizia mzee hapa, sijui nimemkuta, maana nina mazungumzo naye siri sana. Hapana, ametoka. Kaenda kwenye mizunguko yake hapa mpaka jioni. Basi acha mimi niende. Ndio kirudi utamwambia kama nilifika. Sasa jioni nitarudi. Haya. Karibu. Haya. Karibu wewe baba. Sawa. Hebu fanya haraka kupika, mimi njaa yangu inauma. Pika haraka haraka huko. Mungu wangu wewe. Yama. Ukubwa nao. Tabu ukubwa mzuri. Mzee. Sana mawazo. Shikamoo. Unajua wewe ni katika vijana sana. Lakini kila nikikumbuka dada nakosa. Wala usijali mzee wangu. Hakika umepanda maua mazuri sana pembeni ya nyumba yako. Na laiti ukilizia kunipa kile ulichokuwa nacho, nami nitalizia kukupa kile nilichokuwa nacho. Umeniacha njia panda. Maua gani? Mzee, una binti mzuri sana. Binti ambaye anaukosha sana moyo wangu. Hakika nimetokea kumpenda sana. Na laiti kama utalizia, mimi nitakupa kile nilichokuwa nacho kama hadhi na mali yangu. Hakika utamuoa. Usijali, niachie mimi. Kweli? Ni kweli. Nitashukuru sana mzee wangu. Usijali. Basi tuweke. Hemedi. Hivi kuna unajiumiza na mawazo na kujikondesha kwa mtu ambaye hana hata hisia na wewe? Una tatizo gani? Rozi hakupendi Hemedi. Unachoshangaa kitu gani? Kusoma hujui, hata kuandika ndugu yangu. Ninachokwambia Hemedi, wewe unajichongea jeneza na utajizika mwenyewe. Hebu usidondoshe sindano gizani, utapoteza mwangaza. Wewe ni mwanamume umekamilika. Kwa nini usimove nimeishi ukatafuta mwanamke mwingine na ukafanya naye maisha? Kwani lazima Rozi? Wanawake wameisha. Kuna kitu gani? Mimi Rozi ananipenda sana. Acha kujidanganya Hemedi. Huyo Rozi ambaye anakupenda wewe, wazazi wake hao hawakutaki wewe. Huyo Rozi mwenyewe hata mpango na wewe hana. Time na wewe tu ile ya kusema kwamba mwenzangu yupo kwa ajili yangu hana. Aya, anakupenda kitu gani? Achana na Rozi kabisa Hemedi. Fanya maisha yako, tafuta mwanamke ambaye unajua atanipenda na utafanya naye maisha. Ona kiwafa wengi mbona? Kwani lazima Rozi? Na kuomba nielewe kitu ninachokwambia. Achana na Rozi. Sio chaguo lako. Hajui thamani yako. Hajui jinsi gani unaumia kwa ajili yake. Kwa nini ujiumize kichwa kwa mtu ambaye hajui thamani yako? Yaani kuwa na maisha yako Hemedi, na kuomba. Bora hata nimekuona.
kwato zangu zinafanya kazi kubwa sana kuja kwako. Na hata hivyo hizo kwato zimetoka kuona Hemedi hapo mtawakati mtawa pili akiwa na familia fulani Asia. Chakuchabo, thamani haiwezi kuwa na thamani mpaka mwenye thamani itambulishe thamani. Nachojua Hemedi ananipenda sana, na hata ikitokea leo mfano mmoja wetu akatangulia mbele za haki, basi na mwingine atakufa kwa ajili ya penzi la mwenzake. Kama kweli sikio la kufa alisikia gidawa. Usifikirie ukawaza kile unachokiona kipo sawa mama. Hakuna mapenzi kwa mtu ambaye afahamu thamani yako. Sikiza. Siku zote unahitaji kukaza. Na wewe ukijaribu hata kidogo kutafuta mwangaza katika maneno, siku nyingine usinisimamishe barabarani nikiwa naenda kwenye mipango yangu, alafu uko unaniambia maneno yako bavu, kwa sababu mpaka sasa hivi ushaniharibia mudi yangu yote. Mbona watu wengine wanasaidiwa wao wanaanza kuleta maneno si ndio nini? Haya mtajua. Na kuona chumvi mwenyewe. Mzee wa genge. Naona genge kinazidi kunawili tu ndugu yangu. Bila pesa. Haya bwana. Unajua kuna vitu vingine vinafurahisha sana. Mnyama mla nyama ni vigumu kabisa kula majani, ila mnyama mla majani ni rahisi sana kula nyama. Pale enda mapenzi yanauma. Tena anauma sana. Endapo unayempenda yuko mbali na wewe. Na zaidi hiyo ndio inakuwa natesa sana. Ndugu yangu na misemo wewe. Lakini nini chumvi? Thamani ya mtu huonekana pale mtu asipokuwepo. Sasa upo na wewe. Huwezi kutenganisha mapenzi ya watu. Mapenzi ni kama mfereji, unapeleka maji kwa kasi sana. Ukitokia hapo, ndio ukitoka. Kwa misemo ya Ni kawaida. Shikamoo. Ndio hivyo kawaida, tunajua nena. Hakuna nani, utaendelea. Naomba kitunguu. Naomba chai changu. Change utandani. Naomba nitakuletea. Hiyo ndio kawaida ya Ni midongo si ya kwake. Kaibada tu sasa. Hapa naona mimi mwenyewe kabisa ndo nazungumziwa. Wewe nilikuwa naogopa. Bwana, basi mimi chumvi naondoka. Unataka machungwa yenyewe hauna rafiano unafeli bwana. Mimi maembe sio damu yangu, mimi napenda machungwa. Kesho unilete machungwa. Bila pressure. Dai basi. Wacha wewe. Wewe ngeka kusubiri sio? Kidogo tu sana. Mke wangu, mimi wala siongei. Sababu unaweza ukaongea sana ukaonekana mtozi. Ila leo akirudi mwanao na mrudisha huko alikotokea. Nimechoka mimi kuongea na mtu mmoja siku zote hizi. Usiseme hivyo. Mtoto akinyia mkono unatakiwa uoshe na sio kukata. Oshe, endelea kuutumia. Isitoshe, hawa bado watoto. Nina imani wakikua na wakiwa na familia zao wataacha. Wakati huo huo watoto utakapowalea katika maadili mema, anayesifiwa sio mtoto, anayesifiwa ni mimi na wewe wazazi. Kelele wewe. Wewe kwa nini unapenda sana kumweka milo juu kama mkungu wa ndizi? Iangalie kwanza hivyo unavyokimbia. Hizo ndo juhudi zangu mama. Afu mimi tayari nimeshachukua mahali ya watu. Ni lazima utaolewa na Jose. Utake, usitake. Kwani hiyo tena? Carlos. Baba. Mama.
Ni nini hiki? Baba. Baba. Balozi. Mama Yeze. Mama mume wako. Mama sio. Haiwezekani. Haiwezekani. Mama mume wako. Ulikuwa unaongea kidogo kidogo lakini nimesikia ndani. Wewe ni Emeli. Emeli. Emeli umeharibu maisha yangu. Elimu umeangamiza maisha yangu Emeli. Umemuua mama yangu. Umemuua mume wangu mama. Kakukosea nini mume wangu? Pole shoga yangu mama. Nimeepuka mama. Kakufanyaje mume wangu? Kakukosea nini? Ilikuwa ndio kila kitu mimi kwangu mama. Lucy mwanangu, unataka uniumize na mimi? Niachie Lucy, niachie Lucy wangu, mimi sitaki. Unaniumbua mimi, naomba uondoke, naomba uende. Adui wewe. Nimeanguka. Naomba nenda. Naomba nenda. Nitakukia. Emedi. Mungu yupo pamoja na wewe. Kabisa maisha yangu Emedi. Rosie. Mimi nikajua naangalia sizoni ya Kihindi, kumbe pigo la moyo. Mwanaume aliwa hapo. Kama ni bahati yako ni utaipata. Na kama sio bahati yako hautaipata kamwe. Tatizo litatulii kwa machozi. Mimi nakwambia hivi. Wewe hakuna unachokijua. Mimi ndo najua maumivu ya mapenzi, naumia kiasi gani. Mimi nampenda Rose na Rose ndo mwanamke wa maisha yangu.
Utaniambia nini? Hebu nenda bwana. Niache. Haya. Niache nakwambia. Karibu Zai. Kujifikiria sana sio njia ya kutatua matatizo. Kwa sasa hivi Rose ni mke wa mtu. Mimi na imani Hemedi atakuwa wako shoga yangu. Zai, sivyo unavyofikiria wewe. Gari la pendo langu limepata ajali. Hapa nilipo naona nimelazwa. Isitoshe sina hali. Isitoshe sijaumia chochote, ila nazidi kuumiza akili yangu Zai. Naomba niache shoga langu. Basi twende ndani. Karibu sana shemeji yake. Jisikie uko nyumbani. Na chochote utakachokihitaji usisite kuniambia. Sasa Safi. Mama, kama ukisikia msiba katika eneo lako, basi nitakuwa mimi ndo nimekufa. Na atakayekuwa amesababisha mimi kufa ni nyinyi. Kwa sababu yetu? Ndio. Kivipi? Mama, unajua fika kwamba mimi nampenda Rose. Rose mimi ndo mwanamke wa maisha yangu. Lakini kila siku mnashindwa kunielewa. Kila ninachowaambia mnashindwa kuelewa. Kwa hiyo Rose ndio atakayekukuua? Eti. Ndio. Sikia kijana. Kama utakufa, utakufa na amri ya Mungu. Na sio Rose. Tumeelewana? Naomba utengue huu usemi wako. Nafikiri umenielewa. Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri. Huyu kijana vipi? Se? Huu ni mtihani. Tena mtihani mkubwa sana.
kama wewe. Basi ukicheka basi vile kama mwendo. Hapo nipo tayari nikupe kila kitu changu ili niwe na wewe. Nataka niwe na wewe. Kwa hiyo Chivu unanitaka. Utaweza kuwa na mimi kweli wakati muda wote upo kwenye gereza lako. Alafu mimi mtu wa starehe na mituko. Utaniweza kweli? Naona amekutana wapenda nao wenyewe. Napopendezana basi wote. Yaani mna mechi kiu. Yaani wewe unaongea tu. Haujui kilichotokea Emeli. Nini tena kishu? Chako chabo. Kaja kuniambia kabla saa 8 kufika Lozi hajaenda kule. Anajiua. Na kaongea mbele ya mama Lozi. Wezai. Huyo Hemedi ndo kaongea haya maneno? Ndio. Sina muda kwa shoga yangu. Nimpelekea umbea Lozi. Wewe lazima. Najua kufanya vitu. Lazia. Lazia. Mapenzi hayo. Acha mimi niende bana. Jamani. Baadaye. Mimi chachu au tamu? Chachu. Mbona la kwangu tamu? Labda ile kidogo ningechukua limeiva. Sasa nikwambie kitu. Leo bwana amekuja Emeli. Unielewa? Ni baba yule. Kama ndio kupenda basi yule anapenda mpaka amepitiliza. Baba aliongea leo yule. Baba amejimaliza leo yule. Mpaka anasema mama, mimi nipo tayari kufa kwa ajili ya mwanao Lozi. Hi. Mimi navyoona yule hataweza kutusaliti hata siku moja, atatusaidia sana. Sasa mama, kwa nini tumuone mtu anaingia kwenye matatizo kuliko kutatua tatizo? Si bora tukubali tu. Afu ukizingatia tatizo sio pesa, na huyo mwenyewe aliyochukua pesa tayari ameshakufa. Sasa kwa nini mnaendelea kuniweka mimi bonde? Na kingine, we mama ujui tu, yaani kuna kitu ambacho mimi sikutaka kusema, lakini kwa sababu yaani imekuwa mnanilazimisha, ngoja nikwambie. Unajua Joseph aliwahi kuumwa UTI ya muda mrefu sana, na alipoumwa hiyo UTI kuna matatizo alipata. Joseph hana uwezo wa nguvu za kiume. Kwa mnavyonilazimisha mimi niolewe na Joseph, ni kama yani hamna kitu ambacho nitaenda kufanya kwenye hiyo ndoa. Ndio maana unaona mimi nakataa. Lozi, hivi ninapoongea yamebaki masaa machache Hemedi tutakuwa naye tena duniani. Wewe na kendi kusubiri. Mimi hiyo haraka. Ni bora tu mngeniacha. Mimi nilikuwa najua nini nafanya. Mngeniacha tu. Hemedi. Kama sawa ya tulipita. Mwenyezi Mungu na maana yake kuepusha hili jambo. Shukuru Mwenyezi Mungu kwanza Hemedi. Mwingine tuangalie baadaye. Januari Hemedi, ndugu yangu, una masiara na kifo. Tena una masiara kabisa na sira hii. Wagonjwa wanatamani kupona, wewe unatamani kufa. Hemedi, sio kwa ajili yako hapa. Sio utaliopita. Sisi tunakupenda sana Hemedi. Si ndio hivyo jamani? Sio kwa ajili yako. Asila sala mwanangu. Naelewa.
Hivyo ndivyo hivi. Na hiyo hela ilikopwa kwa ajili ya kumsomesha kijana wake huyu hapa wa kiume. Na Rose hakuolewa na Joseph. Maneno yake ya mwisho aliyoyatamka, hakuna atakayeweza kutenganisha, na haitatokea, labda ni Mungu pekee. Hilo kweli ni pigo la moyo. Ameweza kufa kwa ajili ya mapenzi? Sikia, naelewa. Mama sipendi. Leo nimekutana na Daki Peter. Amenieleza kila kitu juu ya maisha ambayo anaishi dadangu Rose. Rose anaishi kama mbwa alofungwa minyororo. Mimi sipendi mama. Na wewe unatambua fika maisha ambayo anaishi kule. Na wewe ndio chanzo na matatizo yote. Asa naomba uelewe. Mimi sihitaji, nachotaka mimi dadangu Rose aishi hapo. Kinyume na hapo, hataelewana. Nimewaiteni wanangu. Ninyi wote ni wanangu. Joseph, nguvu za mwili hazimaanishi kutaka kuwasumbua wanawake au kuwanyanyasa wanawake. Nina imani kabisa mke anahitaji kubembelezwa na sio kupigwa pigwa. Nafikiri unanielewa. Jose, mimi nakurudishia pesa zako. Mwache mwanangu awe. Sijui mmenielewa. Kijana na yule mama, afu kingine. Moyo unapenda mtu mmoja tu. Moyo ni kama pande la nyama. Unavyolijali na lenyewe ndivyo linavyokujali. Kwa moyo wangu mimi unampenda Hemina tu. Kwa nini hutaki kunielewa? Moyo wangu hauwezi kuhifadhi watu wengine. Naomba unielewe. Mimi nimeelewa. Ana chochote kilichotokea kwa amepanga. Mimi nimeridhika. Ila ni wasihi vijana zangu. Tukane sana na mbaya tena kwa madhara makubwa sana. Emeli, acha nikukabidhi kile kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kwa muda mrefu sana. Na nikukaribishe kwenye ulimwengu mwingine. Natakie mapenzi mema. Nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu umenipa shati ambalo mimi nalipenda sana. Na pia nikupe moyo wa ujasiri kwa kulivua shati ambalo hauendani nalo. Nashukuru sana.